Jeremiah chapter 1. Kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza. Yesterday, by the grace of God, jana kwa neema ya Mungu, I allowed the Spirit of God to just prompt and bring forth as it came. Jana niliruhusu roho wa Mungu ailete tu jinsi ilivyokuja. A story from the book of Judges chapter 6. Hadithi kutoka kwa kitabu cha Waamuzi mlango wa 6. And that's where we get the theme of this conference. Na hapo ndipo tunapopata mada ya kongamano hili. Because God appears to Gideon in a hiding posture. Kwa sababu Mungu anamuonekania Gideon akiwa amejificha. And he reassures him. Na anamhakikishia tena. Tells him no, don't fear. Anamwambia hapana usiogope. I am together with you. Nipo pamoja na wewe. And he dares call him a mighty man of valor. Na anamuita shujaa mwenye nguvu. How many mighty men and women of valor do we have in Wabuhonyi tonight? Ni shujaa wangapi wa nguvu ambao tupo nao katika Wabuhonyi siku ya leo? Amen. Amen. And so I want to keep tabs with what the servants of God are preaching and ministering here to, from yesterday. Hivyo basi nataka tuendelee na kile watumishi wa Mungu wamekuwa kituhudumia kutoka jana. And the theme that kind of is going on in my spirit. Na mada ambayo inaendelea kuenda katika roho yangu is fighting for your destiny. Ni kupigania hatima yako. Fighting for your destiny. Kupigania hatima yako. Now that God has assured you. Sasa kwa sababu Mungu amekuhakikishia, told you that you are a mighty man of valor. Amekuambia kuwa wewe ni shujaa mwenye nguvu. There are things that you must understand. Kuna mambo ambayo lazima uelewe. There are things that you should know how to do. Kuna mambo ambayo lazima ujue ni namna gani unavyoyafanya. So that you can not only keep your position in the army. Ili yakuwa usichukue tu nafasi yako katika jeshi. But learn how to keep the devil at bay. Lakini pia ujifunze ni namna gani utakavyomweka adui mbali. Because many believers, many Christians, kwa sababu wa Kristo wengi, are used oftenly to the what we call the defensive warfare. Wamezoea kupigana vita vya kujitetea ama vya kujikinga. Vya kujikinga. But you must learn to fight an offensive warfare. Lakini lazima ujifunze kupigana vita vya kushambulia. Not just defensive. Sio tu kujitetea. But offensive. Bali pia kupigana. You get the devil pants down. Unang'ang'ana na adui unamwangusha huko. You go to him before he attacks. Unamwendea unamshambulia kabla hajakushambulia. You attack him in his own courtyard. Unamshambulia katika boma lake. You can sense what he's planning. Unaweza kuhisi ni nini anachopanga. You can tell what he wants to do against you. Unaweza kujua ni nini anachotaka kufanya kinyume chako. And you can charge and attack him. Na unaweza kujipanga na umshambulie. Even before he attacks you. Hata kabla hajakushambulia. But many believers unfortunately. Lakini waumini wengi kwa bahati mbaya, they can only wait for the devil to attack. Wanaweza tu wao wanasubiri tu adui awashambulie. That is when they wake up. Hapo ndipo atakapoamka. And they say blood of Jesus. No, anasema damu ya Yesu, damu ya Yesu. I cover myself with the blood of Jesus. Ninajifunika kwa damu ya Yesu. Cover myself with the blood of Jesus. Ninajifunika kwa damu ya Yesu. That time, wakati huo, the miscarriage is already taking place. Tayari mimba ishaavika. That time, wakati huo, your child is already feverish. Mwana wako tayari ameanza kuangamia. They are already kicking. Tayari ameanza kurusha mateke. And yet you are saying I cover myself with the blood of Jesus and the child is dying already. Halafu unaanza kusema ninajifunika kwa damu ya Yesu wakati mtoto tayari ashaanza kufa. No, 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 no. Hapana, hapana. We want to be men. Lazima tuwe watu wanaume. Who discern. Ambao tunaweza kupambanua. Who are not ignorant of the devices of the devil. Ambao hawapuuzi mipango ya shetani. We know what is in the mind of the enemy. Tunajua ni nini ambacho kipo kwenye mawazo ya adui. After all, he's the same devil. Baada hata kwa yote yeye ni yule yule, ni adui yule yule. He's the same liar. Yeye ndio yule muongo. You know what he has been doing. Unajua ni nini amekuwa akifanya. Since the times of Adam. Tangia wakati wa Adamu. You are aware. Unajua. You know his tricks. Unajua nia zake. You can fight him before he fights. Unaweza kupigana naye kabla hajakupiga. Therefore the Lord allows me.
Therefore, as the Lord allows me, kama jinsi Mungu anavyoniruhusu, I'm going to share with you nuggets and secrets of how or what you need to do so that you can fight. Naenda kuwafundisha siri ambazo mnatakiwa kujua mnapopigania hatima yenu. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, fight for your destiny. Ambia jirani yako kupigania hatima yako. Tell your neighbor, fight for your destiny. Pigania hatima yako. Amen. Amen. Jeremiah chapter 1. Yeremia mlango wa kwanza. Verse 4. Mstari wa 4. Now the word of the Lord came to me saying, neno la Bwana lilinijia kusema, before I formed you in the womb I knew you. Kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako nilikujua. And before you were born I consecrated you. Kabla hujazaliwa nilikutenga. I have appointed you a prophet to the nations. Nimekuweka uwe nabii kwa mataifa. Then I said, nami nikasema, alas Lord. Ah Bwana. God. Mwenyezi. Behold, I do not know how to speak. Sijui kusema. Now you know, just like Gideon yesterday. Unajua tu sasa kama Gideon jana. How many were here yesterday? Wangapi walikuwa hapa jana? Just like Gideon. Kama Gideon. All of us. Kila mmoja wetu. Somehow. Kwa namna fulani. We will always find an excuse. Kila mara tutatafuta kijisababu. Not to be used of God. Ili tusitumike na Mungu. Everybody. Kila mtu. Has that feeling of inadequacy. Ana hiyo hali anahisi ndani mwake hajatosha. We don't feel confident. Taishi anahisi ana ujasiri. We feel unqualified. Tunahisi kana kwamba hatujafaulu, hatujafuzu. You are not the first one. Wewe si wa kwanza. Gideon doubted it. Gideoni alijishuku. Jeremiah is doubting it again. Jeremia pia naye anajishuku. I am only a child. Mimi ni mtoto tu. Gideon said. Gideoni akasema. I come from the least of the clans. Natoka kwa lile kwa ule ukoo ulio chini kwa zote. And I'm the least in my father's house. Nami ndiye mdogo katika nyumba ya babangu. I don't think I can manage this. Sioni kama naweza kufaulu kufanya hili. Jeremiah says. Yeremia anasema. I am only a child. Mimi ni mtoto mdogo tu. I don't know how to speak. Sijui ni kuzungumza. Thank you Holy Spirit of God. Asante Roho Mtakatifu. Isaiah. Isaiah. He had his own excuse. Alikuwa na sababu yake mwenyewe. He says, oh God. Anasema, Bwana. I am undone. Mimi sijakamilika. I am a man of unclean lips. Mimi ni mtu wa ndimi zisizo safi. And I even dwell among people who have unclean lips. Na hata ninaishi na watu ambao midomo yao si mizuri. That's Isaiah's excuse. Hiyo ni kijisababu cha Isaiah. David had issues with his own character. Daudi alikuwa na shida na tabia yake mwenyewe. Are we together? Tuko pamoja. Moses. Musa. I am a stammerer. Anasema mimi ni kigugumizi. You are not the first one. Wewe si wa kwanza. I know you did not have good education. Najua hukusoma vizuri. I know you may not have all the cash that you need. Najua hukuwa na pesa zote ulizotaka. I know you may not have all the looks that they need. Najua hukuwa na sura zote walizotaka. You may not have the face for TV. Pengine hauna sura ya kuonekana kwa televisheni. You may not have the voice for radio. Unaweza kuwa hauna sauti ya radio. But I hear the Lord saying, lakini nasikia Bwana akisema, I am with you. Mimi niko na wewe. Thou mighty man of valor. Wewe shujaa wa nguvu. I feel the anointing of the Holy Ghost. Ninahisi upako wa Roho Mtakatifu. Thank you Jesus. Asante Yesu. So Jeremiah. Hivyo basi Yeremia. Has his own excuse. Ana vijisababu vyake mwenyewe. I am only but a child. Nasema tu mimi ni mtoto. I cannot speak. Siwezi kuzungumza. Behold, I'm a youth. Tazama mimi ni kijana. Verse 7. Mstari wa 7. But the Lord said to me. Lakini Bwana akaniambia. Do not say I am a youth. Usiseme mimi ni mtoto mdogo. Tell your neighbor, do not say. Ambia jirani yako usiseme. Do not say. Ambia jirani yako usiseme. I am a youth. Ya kuwa wewe ni kijana mdogo. Don't ever say. Usiwahi kusema. I didn't go to school. Ya kuwa si kuenda shuleni. Don't say. Usiseme. I don't have the suit for the occasion. Sina suti ya kuenda katika sherehe hiyo. Don't say. Usiseme. My shoes don't fit in that celebration. Viatu vyangu havisaili katika sherehe hiyo. Don't ever say that. Usiwahi kusema hivyo. Why? Because I heard God tell Samuel. Kwa sababu nilisikia Mungu akimwambia Samuel. Man looks on the outside. Ya kuwa mwanadamu anatazama tu nje. But I God I see the inside. Lakini mimi Mungu ninaona ndani. God is looking on the inside of you. Mungu anaangalia ndani mwako. And because of the plan he has for you. Na kwa sababu ya mpango alionao kwa ajili yako. He is overpasses bypassing your excuse. Anapi
kupita kijisababu chako. God is about to bypass your excuse in this meeting. Mungu karibu kupita kijisababu chako katika mkutano huu. God is seeing beyond your excuse. Mungu anaona zaidi ya vijisababu vyako. He sees beyond your weakness. Anaona zaidi ya udhaifu wako. He sees beyond your character flaws. Anaona zaidi ya makosa au dosari za tabia yako. He sees beyond what you've been through before. Anaona zaidi ya kile ambacho ulipitia awali. He sees beyond your tribe. Anaona zaidi ya ukoo wako. And your clan. Anaona zaidi ya kabila lako. He knows you by name. Anakujua kwa jina. And he has come to Wabuhonyi. Amekuja hapa Wabuhonyi. To just change your paradigm. Kubadilisha tu jinsi unavyofikiria. To change your perception. Kubadilisha mtazamo wako. Of yourself. Kubadilisha mtazamo wako. And of your circumstances. Na ule wa hali yako. I hear the Lord say. Nasikia Bwana akisema. I am able. Ninaweza. And more than able. Na mimi ni zaidi ya muweza. To do exceedingly. Kufanya zaidi. Above. Zaidi ya juu. All you can think. Vile ambavyo unaweza kufikiria. And all you can ask. Na vile ambavyo unaweza kuuliza. Somebody put your hands together. Hey, mtu pigia and give the Lord a hand of praise. Pigia hallelujah. Makofi. Hallelujah. God. Mungu. Is looking way beyond. Anaangalia zaidi. The physical. Ya jinsi unavyoonekana. He sees your future. Anaona hatma yako. Fighting for your destiny. Fighting for your future. Anapigania siku zako za usoni. Amen. Amen. Don't say I am a youth. Usiseme mimi ni kijana. Because everywhere I send you, you shall go. Kwa sababu utaenda popote nitakapokutuma. Just like Gideon did. Kama jinsi Gideon alivyofanya. And all that I command you, you shall speak. Usiseme mimi ni mtoto mdogo tu, utaenda popote nitakapokutuma na kunena lolote nitakalokuagiza. So I don't have to worry of what I'm going to say. Hivyo basi sitaki kuhofia ni nini ambacho nitasema. Because even the words. Hata kwa sababu maneno. God, even the words themselves, God is the one who will provide. Hata kwa sababu Mungu mwenyewe atatupatia maneno hayo. Ya kusema. Verse 8. Mstari wa 8. Do not be afraid of them. Usiwaogope. For I am with you. Kwa maana niko pamoja na wewe. To deliver you. Ni kuokoe. Declares the Lord. Asema Bwana. Verse 9. Mstari wa 9. Then the Lord stretched out his hand. Kisha Bwana akaunyosha mkono wake. Touched my mouth. Na kugusa kinywa changu. And he said to me. Akaniambia. Behold. Sasa. I have put my words in your mouth. Nimeyaweka maneno yangu kinywani mwako. And see, I have appointed you this day. Tazama, leo nimekuweka juu ya mataifa. Do you have your Bible? Je, una Biblia yako? Read together with me verse 10. Soma pamoja na mimi mstari wa 10. In your own Bible. Kwa Biblia yako mwenyewe. Are we ready? Uko tayari? Jeremiah 1 and verse 10. Yeremia 1 mstari wa 10. We want to read it so loud. Tunataka tuisome kwa sauti ya juu kabisa. Like mighty men of valor. Kama shujaa wenye nguvu. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. 1 2 3 let's go. Twende. See. Tazama. I have appointed you this day. Come leo nimekuweka. Over the nations. Juu ya mataifa. And over the kingdoms. Na falme. To pluck up. Ili kung'oa. To break down. Kubomoa. To destroy. Kuharibu. To overthrow. Na kuangamiza. To build. Kujenga. And to plant. Na kupanda. That's you. Huyo ni wewe. That's you. Huyo ni wewe. That's you. Huyo ni wewe. I said that's you. Nasema huyo ni wewe. You are the one. Wewe ndiye yule. That God has appointed. Ambaye Mungu ameteua. For this moment. Kwa wakati huu. To destroy. Kuharibu. To pluck up. Kung'oa. To destroy. Kubomoa. To overthrow. Kuangamiza. To build and to plant. Kujenga na kupanda. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Now I have about 4 or so things. Nina mambo manne au zaidi. That I want to highlight. Ambayo nataka kusisitiza. That will help you. Ambayo yatakusaidia. As a Jeremiah. As a David. Kama Yeremia, kama Daudi. As a Gideon. Kama Gideoni. You know, to fight. Kupigana. For your destiny. Kupigania hatima yako. You can write them down quickly. Unaweza kuyaandika chini kwa haraka. And then I'll go over them. Alafu nitayapitia. From the first one. Kuanzia kwa ya kwanza. Number one. Kwanza. You must discover. Lazima utambue. God's purposes for your life. Sababu za Mungu katika maisha yako. Number two. P.
pili, decisively deal with every negative past. Amua kukabiliana na kila baya la kale. Decisively deal with every negative past in your life. Amua kupigana na ya kale yote katika maisha yako. Number three. Tatu. Decide that you're gonna leave a mark, a spiritual mark behind. Amua kuwa utawacha alama ya kiroho nyuma. Come what may. Lije lolote. You want to leave a legacy. Lazima uache ushuhuda. This thing will not end just with you. Kitu hiki hakitaisha tu na wewe. You must leave something behind. Lazima utawacha kitu nyuma. And I'm preaching and teaching people. Na ninafundisha na kuhubiria watu. I see people here. Naona watu hapa. Who are gonna finish strong. Ambao watamaliza wakiwa thabiti. We are not going to enter heaven. Hatuendi kuingia mbinguni. We're not going to arrive in heaven. Hatuendi tu kujipata mbinguni. Tired people. Tukiwa tumechoka. In heaven. Mbinguni. And just say, oh my, we made it finally. Alafu tuseme tu, hakika tumefika. No. Hapana. We are going to heaven triumphantly. Tunaenda mbinguni kwa shangwe. People who have been on earth. Watu ambao wamepitia. People who have been on earth. Watu ambao wamekuwa ulimwenguni. And we've teared down. Na tumeharibu the works of the enemy. Kazi zote za adui. And we go to heaven. Na tuende mbinguni. To receive our reward. Kupokea taji zetu. We are going victorious. Tunaenda tukiwa washindi. Hallelujah. Hallelujah. Now I'll be using that to highlight. Sasa nitatumia hayo kusisitiza kueleza my points. Haya mafundisho niliyowapatia. So that you can know what to do. Iliakuwa muweze kujua ni nini cha kufanya. As you fight for your destiny. Mnapopigania hatima yenu. We all know that destiny is in the future. Tunajua kuwa hatima ni siku za usoni. Tell your neighbor, destiny is waiting for you. Ambia jirani yako hatima yako inakusubiri. Destiny is beckoning on you. Hatima yako inakuita. Destiny is calling you. Hatima yako inakuita. Some of us, wengine wetu, and actually all of us, na hata sisi sote, we are growing old. Tunaezeka. Every day, kila siku, your teeth, meno yako, is losing some calcium every day. Inapoteza yale madini ya calcium. Every day as you go on in life, kila siku unapoendelea na maisha, your eyes are losing vitamin A. Macho yako yanapoteza vitamini A. Every day. Kila siku. You will not continue looking the way you are looking. Hautaendelea kufanana jinsi unavyofanana. I tell you the truth. Nakuambia ukweli. You can never be sweet 16 all over the place every year. Hautakuwa na miaka 16 kila siku mahali hapo hapo. Even if you apply the latest Vaseline. Hata kama utapaka yale mafuta ya kisasa kabisa. And you attend the gym faithfully. Na uende kwenye gym kila siku. And as a man you are V-shaped. Na kama wewe ni mwanaume uko na ile shape ya V. And as a lady you are size 8, they say. Na kama mwanadada wewe ni size 8 wanavyosema. But as the years go by. Lakini miaka inapoendelea. There is a destiny, there is a future. Kuna hatma. That we are all looking at. Ambazo yo sisi sote tunafuatilia. That is why we must speak every lesson. Hivyo basi ndiposa ni muhimu tuchukue kila funzo. From our mistakes. Kutoka kwa makosa yetu. Learn from our own experiences. Tujifunze kutokana na hali tulizozipitia. Somebody said. Mtu akasema. Wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Is learning. Ni kujifunza. From your own experience. Kutokana na hali ulizozipitia mwenyewe. I mean there are two types of wisdom. Nasema kuna aina mbili za hekima. Learning from your own experience. Kujifunza kutokana na yale uliyopitia mwenyewe. And learning from other people's experience. Na kujifunza kutokana na yale ambayo wengine walipitia. That is wisdom. Hiyo ni hekima. And I don't know why, Pastor Rick. Na sijui kwa nini mchungaji Rick.
God chooses some of us. Mungu alichagua wengine wetu. To go through it. Kupitia. So that others. Ili yakuwa wengine can learn from what we went through. Waweze kujifunza kutokana na kile ambacho tulipitia. He doesn't choose them. Hawachagui wao. How many have ever thought that way? Wangapi wamewahi kufikiria hayo? Kuna tu watu ambao Mungu anaamua wewe ndio utakipitia. There are people who God chooses them to go through what they've gone. Others are just okay. Alafu wengine sasa ndio wanajifunza kwa And wow. others are now learning from your experiences. So whether you are the one doing the first hand experience. Haijalishi kama wewe ndiye yule unayepitia wa kwanza. Or the one learning from other people's experience. Au wewe ndiye unajifunza kwa yale ambayo wengine walipitia. In all these things. Kwa mambo haya yote. Learn to pick your lessons. Jifunze kuchukua mafunzo yako. As you obtain and secure. Unapochukua na kuhifadhi. Your own destiny. Hatima yako mwenyewe. In the Lord Jesus. Katika Yesu Kristo. Glory be to God. Utukufu kwa Mungu. Now there are about 4 questions. Hivyo basi kuna maswali manne that God has been able to use servants of God all over the world. Ambayo Mungu ameweza kutumia watumishi wake ulimwenguni kote to bring as a revelation. Kuleta kama ufunuo. Is a servant of God kama watumishi wa Mungu. A servant of God called Rick Warren. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Rick Warren. He has written books like Purpose Driven Church. Ameandika vitabu kama life. Purpose Driven Church, Purpose Driven Life. You've read some that something. Mesoma hivyo vitabu. Servants of God like most senior of memory Miles Monroe. Kuna wale kama Miles Monroe. They have taught about this. Wamezungumzia haya. God has used them to bring very critical important questions for anybody at any level to ask. Mungu before they can secure their destiny. Mungu amewatumia kuleta mafunzo muhimu ambayo watu wanaweza kuyatumia kuhifadhi hatima yao. Questions. Maswali. The first question. Swali la kwanza. That you must ask yourself. Ambalo lazima ujiulize. Whether you are a pastor. Kama wewe ni mchungaji. A CEO. Wewe ni yule mkurugenzi wa kampuni. A father. Baba. A mother. Mama. A teacher. Mwalimu. A husband. Mme. A student. Mwanafunzi. Everybody must ask themselves this question. Kila mtu lazima atajiuliza swali hili. Number one question. Kwanza, who am I? Mimi ni nani? For you to fight for your destiny. Ili uweze kupigania hatima yako. You must know who you are. Lazima ujue wewe ni nani. Many people. Watu wengi. Have made shipwreck. Wameanguka. They have gone into pitfalls. Wameanguka kwenye mashimo. Because they didn't know who they were. Kwa sababu hawakujua wao ni nani. People have been misused. Watu wametumika vibaya. Some have even died prematurely. Wengine hata wamekufa kabla hawajakomaa. Lost direction. Wamepoteza mwelekeo. Never became what God wanted them to be. Hawajawahi kukua kile ambacho Mungu aliwataka wakuwe. Because they never asked themselves this critical question. Kwa sababu who am I? Hawakuwahi kujiuliza maswali haya muhimu, mimi ni nani? So if you're writing down. Hivyo basi kama waandika. Who am I dash identity. Unaandika mimi ni nani dash utambulisho. If the government of Kenya. Kama taifa la Kenya. And all the nations of the earth. Na kila mataifa ya ulimwengu. Well, I don't know about many other nations, but if Kenya has seen it good. Lo, sijaona kuhusu mataifa mengi, lakini Kenya imeona vyema. That every citizen must hold a personal identity card and a personal identity number. Ya kuwa kila Mkenya lazima awe na kitambulisho chake mwenyewe na awe na nambari yake mwenyewe ya utambulisho. How much more, King James inasema hivyo. How much more? Ni mangapi zaidi? Shall we need to know ourselves? Ambayo tutahitaji ili tuweze kujijua. Even in the spirit. Hata katika roho kiroho. You must have your identity number. Lazima uwe na nambari yako ya utambulisho. Don't get me wrong. Usinipate vibaya. I'm not talking about the
the number 9 and number 6 and number Daniel and the angel Gabriel and si, I'm not that kind of prophet. Sizungumzi nambari hizo, mimi si aina wa nabii huyo. Hallelujah. Hallelujah. But I'm saying you need to know yourself. Ninasema unahitaji kujijua. You must have your own passport. Lazima uwe na pasipoti yako your mwenyewe. Your own identity card. Lazima uwe na kitambulisho chako mwenyewe. Even the demonic world should know you. Hata ule ulimwengu wa kishetani lazima ukujue wewe. Don't you know? Je, hujui? They asked the sons of Sceva. Waliwauliza wana wa Sceva. Paul we know. Paulo tunamjua. And Jesus we know. Yesu tunamjua. But who are you? Lakini nyinyi ni nani? Ask your neighbor who are you? Uliza jirani yako wewe ni nani? The question is who am I? Swali ni mimi ni nani? Mpendo ukishajijua. After you have identified yourself. Haijalishi utatupwa wapi kwa shimo gani hata kama pastor utaambiwa nenda ukachunge kanisa Turkana utafaulu. It doesn't matter which hole you'll fall into, even if you're sent to Northern Kenya you'll still go. I am thinking of the Daniels. Ninafikiria kuhusu Danieli. The Shadrachs. Nafikiria kuhusu Shadraki. The Meshachs and Abednego. Nafikiria kuhusu Meshaki na Abednego. Hallelujah. Hallelujah. The Davids. Nafikiria kuhusu Daudi. Who come from nowhere. Ambao wanatoka pahali ambapo hapajulikani. Who appear from nothing. Ambao wanatoka kwa kitu ambacho hakijulikani. Who just emerge from wabuhonyi. Ambao wanainuka tu kutoka wabuhonyi. Nobody knew them before. Hakuna mtu aliyewajua awali. And suddenly, na mara moja, they are somewhere. Wako mahali. And they are delivering people. Na wanakomboa watu. That is the message we come to wabuhonyi to tell you. Huo ndio ujumbe tumekuja wabuhonyi kuambia. You must know yourself. Lazima mjijue. Who am I? Mimi ni nani? That is why God tells Jeremiah. Ndiposa Mungu anamwambia Yeremia. I knew you. Nilikujua. I did not know your father, no you. Sikujua baba yako, nilikujua you, wewe. Not your tribe, not your clan. I knew si you. Siko wako, nilikujua wewe. I know some people pride in their tribe. Najua watu fulani hujivunia kwa ukoo wao. I know some people pride in their lineage that they come from a tribe that has produced the so and so president of so and so. Najua kuna watu wanajivunia wanasema ukoo wetu umemtoa rais fulani fulani. I heard someone saying we are the Israelites of Kenya. Nilisikia mwingine akisema sisi ndio Waisraeli wa Kenya. Ah! Oh. Many people have their own identities. Watu wengi wana utambulisho wao. People want to identify with big things. Watu wanataka kutambuliwa kwa mambo makubwa. Some of you, wengine wenu, want to identify with this church? Wanataka kutambuliwa kwa kanisa hili. Because it looks good and it's big and it's powerful. Kwa sababu inaonekana vizuri ni kubwa na ni ya nguvu kabisa. What is your identity? Utambulisho wako ni upi? Don't attach your identity to somebody else. Usieke utambulisho wako kwa mtu mwingine. Our identity is only and only in Christ Jesus. Kitambulisho chetu ni cha pekee na pekee katika Kristo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. I beseech you by the mercies of God, brethren. Ninawaomba kwa rehema za Mungu wapendwa. Each one of you, I don't have the time. Kila mmoja wenu. I don't have the time. Sina muda. Please go into your Bible. Enda katika Biblia yako. Especially in the New Testament. Hakika ama kwa kile kitabu Agano Jipya. And especially Pauline epistles. Na kwa zile nyaraka za Paulo. Please look for every scripture that says in Christ, in him, in him, in Christ, in him, in him. Tafuta maandiko hayo yanasema katika Kristo, katika yeye ndani mwake yote. I can do all things through Christ who strengthens me. Naweza kuyafanya mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. We are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi. Through Christ who loved us. Kupitia Kristo anayetupenda. In Christ Jesus. Katika Kristo Yesu. God shall supply all your need. Mungu atakirimia mahitaji yako yote. According to his riches in glory. Kulingana na utajiri wake mbinguni. In Christ. Katika Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Blessed be God. Mungu abarikiwe. The Father of our Lord Jesus Christ. Baba wa Mungu Bwana yetu Yesu Kristo. Who has blessed us. Ambaye ametuweka. He has blessed us. Ambaye ametubariki. With all spiritual blessings. Kwa baraka zote za kiroho. In the
the heavenly places in Christ. Kupitia Kristo. Tell your neighbor in Christ. Ambia jirani yako kupitia Kristo. Tell your neighbor in Christ. Mwambie kupitia Kristo. Our identity utambulisho wetu is in Christ. Upo katika Kristo. If you get that, ikiwa umepata hilo, you are good to go. Uko tayari kuenda. If you get that, my friend, ikiwa umeelewa hilo rafiki yangu, even if you have no school fees for your tuition, hata kama hauna karo kwa sababu ya shule yako, even if you're an orphan, hata kama wewe ni yatima, hallelujah, hallelujah, even if you never went to school, hata kama hukuenda shuleni, find first your identity in Christ Jesus. Tafuta kwanza kitambulisho chako katika Kristo Yesu. That is why niposa we believe, tunaamini, and we preach, na tunahubiri, and we teach, na tunafundisha, that you must be born again. Ya kuwa lazima uokoke. There are some pastors who are not born again. Kuna wachungaji ambao hawajaokoka. There are some church elders who never got born again. Kuna wazee fulani kanisani ambao hawajawahi okoka. There are some deacons who never met Jesus. Kuna mashemanzi fulani ambao hawakuwahi kukutana na Yesu. They only came to church. Walikuja tu kanisani. And when they came that Sunday. Na walipokuja Jumapili hiyo. And the pastor said. Na mchungaji akasema. For those of us who are worshiping with us for the first time. Kwa wale ambao wanaabudu nasi mara ya kwanza. Please lift up your hand. Tafadhali inua mkono wako. And then you stood up. Halafu wakasimama. And then they told you to introduce yourself. Wakajia kuambia ujitambulishe. And then you said. Ukasema. Ukasema. Normally I don't go to church. Kawaida mimi wasiendi kanisani. Especially maybe Christmas or Easter. Lakini pengine tu wakati wa Krismasi au wakati wa Pasaka. I go to church and I love what you guys are doing. Ndipo naenda kanisani na napenda na kile ambacho mnafanya. So pastor. Hivyo basi mchungaji. Even if you don't see me again. Hata kama hutaniona tena. If you don't see me oftenly. Kama hutaniona mara na tena. I have given you my wife and children. Nimekupa mke wangu na watoto wangu. They will be worshiping with you. Watakuwa kiabudu pamoja na wewe. But generally. Lakini zaidi ya yote, please know I am your member. Tafadhali jua mimi ni mshirika wako. And the congregation clapped. Na umati ukapiga makofi. And they welcomed him. Na wakamkaribisha. And soon or later, na baadaye, they realized he can do some good English. Wakajua anaweza kuzungumza Kiingereza vizuri. And he used to be a teacher. Na alikuwa mwalimu. Alikuwanga mwalimu kitambo. He was a teacher. And then they bring him closer. Alafu wanamleta karibu. And soon or later, Pastor Joshua. Na baadaye zaidi. He is the church secretary. Yeye ndiye katibu wa kanisa. He never got saved. Hakuwahi kuokoka. Tell your neighbor you must be born again. Ambia jirani yako lazima uokoke. You must be born again. Ambia jirani yako lazima uokoke. Now this is so preliminary. This is so foundational. Unajua hii ni msingi kabisa. You must be born again. Lazima uokoke. Let's start from there. Wacha tuanzie hapa. When did you get saved? Wewe uliokoka lini? I mean I'm talking identity. Who are you? Sasa nazungumzia utambulisho, wewe ni nani? I don't want to say I don't know you. Sitaki kusema I almost say that. Sitaki kusema sikujui lakini karibu niseme hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Who are you? Where? How did you? What encounter did you have with Christ? When did you start this thing? Wewe ni nani? Ulianzaje safari hii? Did you get born again or you just joined a church? Je, wewe uliokoka au ulijiunga tu na kanisa? Because faith. Kwa sababu imani must come to you. Faith comes by hearing. Faith is not joined. Imani haiunganishi tu. Imani inakuja kwa kusikia. You don't join faith. Haunganishi imani. Haujiungi na imani. No, you don't join faith. Haujiungi na imani. Faith comes. Imani huja. You experience it. Unahisi. You know it. Unaijua. Your life changes. Maisha yako yanabadilika. Hallelujah. Hallelujah. Kama ulikuanga mchawi unawacha kuwa mchawi. If you are a witch, you stop being a witch. Kama ulikuanga mwizi unawacha kuwa mwizi. If you are a thief, you stop being a thief. Hallelujah.
Amen. Maisha inabadilika. Your life is completely transformed. The gospel of Jesus is about transformation. Injili ya Kristo ni ya kubadilishwa. Your identity must change. Utambulisho wako lazima ubadilishwe. That is why Simon the sorcerer. Ndiposa yule Simoni mchawi. In the book of Acts chapter 8. Katika kitabu cha Matendo mlango wa 8. He was comfortable. Alikuwa ametosheka. As a baptized member of the church because Philip had baptized him. Kama yule mshiriki wa kanisa aliyebatizwa kwa sababu Filipo alikuwa amembatiza. But wait until Peter and John appear. Lakini subiri hadi Petro na Yohana wanaonekana. And the power of the Holy Ghost comes on that church. Na nguvu za Mungu zinakuja katika kanisa hilo. And people begin to speak in tongues. Na watu wanaanza kuzungumza katika ndimi. And prophesy. Na wanaanza kutabiri. And there is a wind blowing in the church. Na kuna upepo unaopuliza kanisani. The thing that used to be kitu ambacho kilikuwepo tu in Simon the sorcerer, kwa yule Simoni mchawi, it rises up, kinainuka, and he thinks these things look the same, na anafikiria mambo haya yanafanana, and he says Peter, na anaambia Petro, can I talk to you, naweza kuzungumza na wewe, how can I get that thing, naizaje kupata kitu hilo, that one which is more powerful. Nezaje kupata hiyo ambayo ni ya nguvu. Because I've also been prophesying. Kwa sababu hata mimi nimekuwa nikitabiri. I've also been prophesying, I've also been people have been falling, I've also been having those hallucinations and dreams and all things. Hata mimi nimekuwa this one looks more powerful. Nimekuwa nikitabiri ni watu wanaanguka na hii inaonekana ni ya nguvu kabisa. Naweza kupataje? But Peter says, lakini Petro anasema, perish with your money, angamia na pesa zako hizo, you cannot buy the gift of God, hauwezi nunua kipawa cha Mungu. I see in you, ninaona ndani mwako, you are full of bitterness, umejaa uchungu, and you need deliverance, na unahitaji ukombozi. That means you need the real experience of Jesus, yamaanisha unahitaji ule kuhisi Kristo ama unahitaji kukutana na Yesu. Oh my. Amina. Identity. Utambulisho. Who am I? Wewe ni nani? Young men. Wana vijana. Who are here? Ambao mko hapa. Please don't identify yourself with the TV celebrities. Tafadhali usijitambulishe na wale mastaa wa televisheni. You want to dress like them? Unataka kuvaa kama wao? You want to do things on hair like them? Unataka kuweka vitu kwenye nywele kama wao? You want to speak like them? Unataka kuzungumza kama wao? By the way, you may not speak like them for too long. Hakika, we will discover that is not you. Hakika huwezi zungumza kama wao kwa muda mrefu. Tutatambua kuwa huyo si wewe. Hallelujah. Hallelujah. You want to walk like them? Unataka kutembea kama wao? You can do that in high school. Unaweza kufanya hiyo katika shule ya upili. But after high school, lakini baada ya shule ya upili, nobody cares about your walking style. Hakuna mtu anajali jinsi unavyotembea. We need you. Tunakuhitaji wewe. Hallelujah. Hallelujah. Identity. Utambulisho. Who am I? Wewe ni nani? I wish I could do the rest. Na tamani ningeweza kufanya hayo mengine. But my time is up. Lakini muda wangu umeyoyoma. My time is in fact is up. I'm sorry. Muda wangu umeisha. Samahani. Let's rise to our feet. Tuinuke kwa miguu yetu. Thank you mighty God. Asante Mungu mkuu. Just lift up your hands to Jesus. Inua tu mikono yako kwa Kristo. Father, I thank you. Baba ninakushukuru. That these words ya kuwa maneno haya will not just brush our heads and pass. Hayatapita tu kwa vichwa vyetu. But these words, lakini maneno haya, are forming the core. Yanaleta msingi. They are forming the foundation. Yanaweka msingi of the church. Wa kanisa. The true church. Ya kanisa la kweli. The true identity. Utambulisho wa kweli. Of Christianity. Wa Ukristo. In this land. Katika mji huu. The devil is a liar. Ya Shetani ni muongo. The devil is defeated. Shetani ameshindwa. And this is the church. Na hili ndilo kanisa. That will welcome the coming of our Lord Jesus. Ambalo litakaribisha ujao wa Bwana wetu Yesu Kristo. Here in Wabuhoji. Hapa Wabuhoji. Mighty men. Watu wa shujaa wenye nguvu. Mighty women. Wanawake wenye nguvu. Of valor. Mashujaa wenye nguvu. I rebuke fear. Ninakataa uoga. I rebuke timidity. Ninakataa kutishwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I release confidence. Ninaachilia ujasiri. I release joy. Ninaachilia furaha. Identity with Christ. Utambulisho katika Kristo. I am not ashamed. Sihogopi. Of the gospel of Jesus. Sionei haya. For it is the power of God.
kwa sababu ni nguvu za Mungu that bring salvation zinazoleta ukombozi first to the Jews kuanzia kwa Wayahudi then the Gentile alafu kwa mataifa and then to us alafu kwetu we are blessed tumebarikiwa because we know who we are kwa sababu tumejua sisi ni nani in Christ Jesus katika Kristo Yesu Sinach she sang a song aliimba wimbo and she said na akasema I know who I am ninajua mimi ni nani glory be to God utukufu kwa Mungu may the Lord bless you Mungu awabariki the Lord keep you Mungu awaweke amen amen